Kwa hiyo hapo kumekuwa kuna zile sintofahamu ambazo zipo, na kama kweli Ally Kamwe amechezea chuma, amefungiwa miaka 2 asiweze kujihusisha na mpira wa miguu, hii tasnia watu wengi sana watalalamika, na watu wanakimbilia kwamba Ally Kamwe ana busara na hekima na 1 2 3 kwa nini afungiwe, lakini sheria iko wazi, ukikosea lazima uweze kuhukumiwa. Kwa hiyo kama Ally Kamwe amekosea, kuhukumiwa kwake ni haki, lakini pia unaangalia mtu ambaye alishtakiwa naye kwamba amepewa onyo. Kwa maana unampa onyo mtu ambaye pia naye ana uthibitisho wa kukosea, anapaswa afungiwe. Lakini kupitia vyanzo vyangu mbalimbali mpaka sasa taarifa kwa umma haijatoka, na kama taarifa kwa umma haijatoka, hii inatuaminisha kwamba muda wowote taarifa kwa umma inapotoka huenda ikawa ina mabadiliko. Ahmed Ally onyo, pia Ally Kamwe onyo, sio miaka 2 tena. Ndio maana unaona kuna kigugumizi taarifa hii kwenda kwa umma, hata kama hukumu anayo Ally Kamwe mkononi hajaitoa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu pia ni kosa. Unaweza ukapewa ile hukumu yako ukatulia, baada hapo ukafuata taratibu za kwenda hatua nyingine kwa ajili ya kukata rufaa. Kwa hiyo Ally Kamwe yuko kimya na Yanga wapo kimya, watu wanamhusisha Haji yupo, Haji Manara yupo, 1 2 3, lakini kwenye hili bado mimi naamini Ally Kamwe anaweza akapewa onyo na si kufungiwa, ni kwamba hukumu ikaenda kubatilishwa, kwa sababu hukumu imetoka na watu wa kwenye ile kamati ambao wanatoa hukumu ndio wanavujisha kila kitu ambacho kimetokea, na ndio uhalisia. Mara nyingi vitu vinavuja, na tumeshuhudia issue ya Ally Kamwe imevuja, na kuna issue ya watu wengine 2 imevuja pia kwenye hiyo kamati ambayo imeketi siku ya juzi. Kuna mtu mmoja pale Simba ni mwanachama na shabiki anaitwa Dr. Mo. Ana nywele nyingi hivi. Inatajwa amefungiwa kujihusisha na mpira wa miguu kwa muda wa miaka 5. Umeone? Lakini pia mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Tabora, Dr. Yusufu Hamis Kitumbo. Naandiko hapa kama nitapata muda nitalipitia. Yusufu Hamis Kitumbo amefunguliwa na ile kamati baada ya kufungiwa kwa muda maisha, anayefungiwa maisha, amefunguliwa na yuko tayari kuendelea na taratibu zake. Leo tarehe 5, kati ya kesho tarehe 6, 7 au 8 ataitisha kikao cha kamati tendaji cha tarefa. Kwa hiyo hizo ni taarifa ambazo hazijatoka kama taarifa kwa umma, lakini kiuhalisia hawa viumbe 3, 2 wamkulabani, mmoja mpewa onyo, mwingine amefunguliwa. Naomba mimi nipite na hii taarifa imeandikwa na mwandishi pamoja na refari mwandamizi Osman Kazi, mzee wa kipenga cha mwisho, aliyekuwa muamuzi kwa sababu alifungiwa maisha. Anasema kwamba welcome back Yusuf Kitumbo. Kama ni ya kweli yaliyoandikwa na baadhi ya wadau mbalimbali wa soka kuhusu kufunguliwa kwa moja kati ya watu makini mno kwenye soka la nchi hii, ndugu yangu Yusuf Kitumbo, basi ni hatua ya kumpongeza sana. Ni jambo rahisi sana kupata mtu wa kuiwakilisha klabu kama msemaji kuliko kupata kiongozi makini kama Yusuf Kitumbo katika tasnia yetu. Sio tu ni mtu makini, bali ni mchapakazi na shupavu. Ndio, sitaandika kuhusu maamuzi ya kamati juu ya Ally Kamwe na Ahmed Ally kwa sababu nilisema hapo juu, kupata mtu wa kuziba nafasi hizo ni rahisi sana kuliko kumpata kiongozi shupavu kama Yusuf Kitumbo ambaye ana mchango mkubwa kwenye soka la Tabora. Nitakupa mifano midogo juu ya wasemaji waliopita katika mpira katika miaka hivi karibuni: Tobias Kifaru, Mtibwa Sugar, Masaubwile, JKT, ambao wamedumu kwa nafasi zao kwa weledi, lakini pia walikuwepo watu kama Nugazi, Mulo, Manala, Dismas Teni na wengine wakati fulani kama wasemaji wa Yanga na Simba. Na anasema pia maneno mengi kidogo, binafsi nasubiri kwa hamu mno juu ya maamuzi rasmi kutoka TFF. Mpira wa miguu una watu wake, mmoja wao ni Yusuf Kitumbo kutoka Tabora United. Welcome brother Ramadhani Karim. Kamaliza hivi. Ngoja niulize kitu kimoja, namna ambavyo hizi kanuni zilivyo na sheria zilivyo. Inapotokea kama hukumu ile inapotolewa, wahusika wanapewa barua ama wanapewa taarifa, ama inabaki kwa romance tu kama hivi jinsi ambavyo watu wanavyozania? Kwa sababu mfano kama Kitumbo kafunguliwa, kuna taarifa yote ambayo wamepewa, ama kina Ally Kamwe kama kuna adhabu imepewa kwamba yeye muhusika kuna kitu anakijua, au naye anasubiri kwa paka dakika ya mwisho kujua nini kinaendelea kama tunavyosubiri sisi? Nadhani wanakuwa hawavijui hivyo vitu. Nadhani wanakuwa hawavijui kwa sababu kama utampa ile summons ama issue yote labda na hii hapa, sio?
maana yake ni automatic. Sasa tusingo tunazungumza swala la hizi rumors, ingekuwa tayari official kwamba tayari wamefungiwa au hawajafungiwa. Sema tu kwa kuwa unajua kuna vitu hivi vidogo vidogo vya mawasiliano hivi yani vya kupenyeza hivi, unaelewa, za kikachelo hizo wanakuwa wanazipata, kwa sababu kwamba ukifungiwa pale kuna watu wapo kwenye ile bodi wanazunguka, sio mfano kama mheshimiwa diwani Yusuf Kitumbo, kwamba pale lazima atakuwa yani na watu obvious katika pale kwenye hizo kamati za waamuzi ama TFF wanaweza kumpenyezea hizi za hapa na pale, unanielewa. Kwa hiyo yeye anaweza kuwa anajua bana kuna moja mbili itatokea hichi, lakini sidhani kama taarifa official shenda Yanga ama kwa Alikamwe ama kwa Mediali ambayo mpaka sasa tukazungumza nini kama tetesi, kwa sababu sisi waandishi taarifa tunazitoa wapi? Source ya kwanza ya vitu kama hivi waga sio bodi sio nini, ni walengwa wenyewe ndio wanaanza kuvuja hizo taarifa, unanielewa. Kwa hiyo mimi binafsi yangu hapo kidogo naweza nikapingana na alama. Amepewa hukumu yake, anayo yeye mwenyewe na hawezi kuipewa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia klabu itafahamishwa kwamba mfanyakazi wake fulani bin fulani amekutana na hukumu hii hapa. Kwa hiyo itakuwa hivyo, lakini na issue ya Yusuf Hamis Kitumbo, daktari huyu dokta kufunguliwa, ye mwenyewe alikwenda kwenye kamati kuhudhuria rufaa yake TFF. Sio kwamba usikie, yani alikwenda mwenyewe na akashinda kwa sababu alihukumiwa kimakosa. Iko wazi. Kipindi Yusuf Hamis Kitumbo anahukumiwa ni baada ile mechi ya Tabora United dhidi ya Fountain Gate. Umeona sisi tukiwa Gairo kule ile sakata itokea kule, sisi tukiwa Gairo Morogoro. Alivyohukumiwa alihukumiwa kimakosa. Issue ilikuwa inahusiana na masuala mazima ya rushwa, si ndio? Sasa kamati ikaenda kumfungia maisha Kitumbo wakati kesi inaendelea mahakamani. Mahakama ni muhimili wa nchi, si ndio? Kesi inaendelea. Baada ya hapo ikafungiwa maisha Yusuf Hamis Kitumbo. Kesi yake iko mahakamani, yeye dhidi ya TAKUKURU. Akashinda ile kesi. Alivyoshinda akakata rufaa Jafet Makau, mkurugenzi na mmiliki wa Fountain Gate. Alivyokata rufaa Kitumbo akashinda kwa mara nyingine. Kwa maana hiyo mahakama ikamsafisha Kitumbo, hana hatia, hana kesi ya kujibu. Kwa maana hiyo ile kamati imekwisha kumfungia. Kwa hiyo imemfungia ikiwa TFF hawana vyombo vya kufanya uchunguzi kuhusiana na masuala mazima ya rushwa. Kwa hiyo watu waliokuwa wanastahili kufanya hizo kitu wamemsafisha, hana tatizo, lakini kule kwa wamemfungia. Kwa hiyo ilikuwa ni swala tu la yeye kuweza kufunguliwa kwa sababu tayari wenye mamlaka wamemsafisha. Amekwenda, jambo limeisha, amefunguliwa. Ni habari njema kwa watu wa Tabora, ni habari njema kwa Tabora United kwa sababu Mwamba amerudi. Na Mwamba ni kweli ana juhudi kwenye mpira wa miguu wa mkoa wetu na nchi yetu kwa ujumla. Kwani lama Tabora United si washirikiana na Kitumbo walivyozungumza? Hawashirikiani wakati akiwa amefungiwa. Ile timu hata aliyeinunua kutoka kule Kitayose au Kitayoske hakuwa Kitumbo. Hakuna jina la Kitumbo. Ila yule mwanamama na duka la vifaa vya ndani ambaye ni mke wa Kitumbo ndo aliinunua ile timu. Kwa maana hiyo Kitumbo ni mdau wa mpira wa miguu wa mkoa wa Tabora. Alikuwa ni mwenyekiti wa chama cha mpira Tabora Tarefa na sasa hivi anaendelea kwa nafasi yake. Kwa hiyo Yusuf Kitumbo sio mkurugenzi wa Tabora United. Sio mmoja wa wakurugenzi wa Tabora United. Hakuna sehemu yoyote ambayo inasema yeye ni mkurugenzi. Yeye ni mwenyekiti. Kuna haja ya kupepesa mailama. Unaojulikana wakurugenzi pale ni wawili pamoja na Ndama. Yes. Mimi nimeuliza hili swala kwa sababu la fununu. Unajua kwenye taasisi hizi waka kuna kitu wanaita graph vein, yani kwamba kuna zile stories za chini chini zile. Fununu tulizozisikia, alama cha kizungumza na mimi nimekisikia. Kitumbo sidhani kama kuna fununu. Lakini sema Kitumbo walimweka pembeni baada ya sekeseke, sio? Lakini ili tuende sawa, alinunua ile timu hakuwa Kitumbo, si ndio? Alikuwa mke wa Kitumbo. Kwa maana hiyo mmiliki wa timu ndo mkurugenzi, si ndio? Mkurugenzi mwenza ni Shabani Ndama. Sijawahi kusikia popote Useni yupo hapa mdogo. Shabani Ndama ndo bosi. Ndo mkurugenzi mwenza. Ndo nakupa. Sisi tulishakaa na mtu mmoja, sitaki kumtaja majina, akaniambia mali zangu zote hazina majina yangu, majina ya watoto wangu na ndugu zangu. Mtu mmoja ambaye sio Kitumbo. Mwalimu Aluna. Tulia basi mwanangu. Umeona? Kwa hiyo hiki ninachokizungumza kwamba mkurugenzi ni mke wa Kitumbo na Shabani Ndama, ishi nalo. Hiyo ndio kwenye makaratasi. Ingelikuwa ni Yusufu Hamisi Kitumbo
ndo mkurugenzi wa Tabora United, ile issue ya kumfungia maisha na timu ingeshushwa madaraja mawili, walishindwa kuishusha kwa sababu hakuna majina yake. Ilisemekana au ilisomeka yeye ni mlezi wa Tabora United kwa sababu ni mwenyekiti wa chama cha soka mkoa. Nafikiri nitakuwa nimeeleweka hapo. Kenai kwamba kuna mtu anamiliki mali kupitia majina ya watoto wake, lakini yeye aliweza kuingia kwenye ile issue kama mlezi wa mpira wa mkoa wa Tabora. Basi bana, hiyo ni kwa uchache kuhusiana na sakata linaloendelea juu ya Ally Shabani Kamwe na baadhi ya wadau wa soka ambao nao pia walikuwa ni miongoni mwa mijadala iliyojadiliwa kwenye kamati ya maadili. Pia jana anatukumbusha, anasema anasikia msemaji wa Kagera amefungiwa. Ni kweli, Samuel Dida amefungiwa miaka 2 pia, lakini Samuel Dida anaenda mwaka wa 3 na kidogo, yuko Ulaya, hayuko Tanzania, na pale Kagera Sugar kuna mtu anafanya hizi kazi kama afisa habari na yule inaonekana mambo ameachana kwa machapisho yake kwenye mitandao ya kijamii ni yake binafsi. Hivi kwa mfano ikitokea Ally Kamwe ni kweli kawa adhabu imemuhusu miaka 2, atarudi kwetu kwenye tasnia yetu alipotoka? Kupanga na kuchagua, anaweza kurudi kwenye kuchambua au akafanya issue zake zingine. Mimi binafsi simuoni mimi Ally Kamwe kurudi kwenda kuchambua. Nadhani Yanga pale, Yanga Simba sasa hivi wana digital zao ni pana sana, au sio? Atafichwa pale pale tu, ataendelea shughuli zake. Au atasukumwa hata kwenye kampuni zao zingine GSM, lakini simuoni akirudi huku. Kwa sababu akirudi huku kwa sasa hivi kidogo credibility itakuwa ngumu mno. Yaani mtu kumpa sikio tena kwa mara ya pili, yes inawezekana, lakini kuna fault kidogo zinaweza kutokea. Hasa kwa kirudi si atazungumzia soka. Yani unajua sasa hivi alipo Ally Kamwe azungumzii soka. Pia anazungumzia Yanga. Pia ninachosema pia itamsumbua. Kwa binafsi yangu mimi namuona akibaki kwa Yanga. Kwa sababu ukiangalia mapinduzi aliyoyafanya, kuna namba nyingi sana kafanya za kutisha. Sasa ukiangalia mtandao wa YouTube kwa namba hizo zilizoonyesha wao wamefanya mara 20 ya walizozikuta nyuma. Unanielewa? Lakini hawana hata miaka 5 Yanga. Kwa tafsiri hiyo simuoni Hersi kwamba atamuondoa, yani Henderson na Mtini waseme kwamba bwana mdogo ushakula bani kapi pembeni, sikioni hicho kitu. Kwa kuna namna ambavyo anaendelea kufanya shughuli zake. Atafanya vitu vingine, watajua namna ya kumweka, lakini jambo lingine mambo yataendelea. Simuoni akiondoka Yanga.